Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena. It is Hello Style. Karibu sana mpenzi mtazamaji, shabiki wa It is Hello Style. Kama ni mara yako ya kwanza kuona channel yetu, ipendo tafadhali subscribe na kubonyeza kengele itakayotokea baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kila tunapoposti video mpya, kujionea mishono mipya kila siku, video mpya tunazoposti kila siku za mishono mizuri sana, mishono pambe, mishono classic ya kisasa kabisa inayotrendi kila siku. Utapata kujionea dizaini mbalimbali za mishono pambe ya vitenge, mishono ya vitambaa, dizaini mbalimbali za mishono ya magauni, skirts na blouse, mishono mizuri ya bwanga, kaftan, bubu. Sote utapata kuona katika channel yetu hii pendwa. Tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea vitu pambe, vitu classic kila siku ambavyo vinakuwa vina trend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata vitu vizuri, vitu bomba kabisa vinavyo trend kila siku, vitambaa vipya na mishono mipya. Vile vile kwa baadhi ya video zilizopita, tafadhali search tu hapo It is Hello Style, watakuletea list ya video mbalimbali tulizokuwekea hapo kila siku za mishono tofauti tofauti, kadha wa kadha, design nzuri na pendwa kabisa zinazo trend kila siku. Asante kwa kuwa nami katika video hii, na tafadhali kwa video nyingine tofauti tofauti subscribe ndo mpango mzima ili kujoin nasi kila siku katika makala mpya mishono mizuri kabisa ya vitambaa na vitenge unapata hapa kila siku. Tukutane tena hapo baadaye. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Asanteni. Subscribe. Bye.